Bahati mbaya sana, maisha yana picha nzuri inaong'aa kwa filter, wala sio filamu inayohuzunisha yenye mwisho wenye machozi kwa watazamaji. Ni jana alioamua kuiepuka mtu yeyote anayetamani kuacha ya nyuma yapite. Ni leo inayomgoja kila mpambanaji aliamua kusimama kwa miguu yake mwenyewe. Ni kesho na tusubiri huko mkononi tukiwa na silaha ya maombi na utu wema kwa wengine. Kaliba Mulanga, ivute taswira ya maisha yako nyuma. Angalia na uliposimama leo. Kama pafanani, basi kama usiache kuamini kwenye jitihada. Binadamu ana kawaida ya kumheshimu asiyemweza kwa kipato. Unaweza kuwa na umri mkubwa lakini ukadharaulika vile vile kwenye vikao vya familia. Amka Kaliba. Haijalishi umewahi kuanguka mara ngapi huko nyuma. Ardhi inamsikitikia aliyeshindwa kulikatia tamaa vumbi lake hapa duniani. Ni kweli yaliwahi kukufika ya kukutoa machozi. Labda mapenzi yaliwahi kukufundisha kuhusu rangi yake mbaya inayoumiza macho kuyatazama. Kaliba Mulanga, mapenzi hajawahi kuongea lugha inayoeleweka. Waliowahi kuwacheka wengine hadharani ndio ambao walimwaga machozi mengi sana wakiwa sirini. Ni pesa tu ndio ambayo haina tabaka. Inaweza kuwa na urafiki hadi na yule asiyekubalika kwa wengine, au ikamkimbia na kukaa mbali na mtu anayesifiwa na kupokelewa kwa makofi kila anapokwenda. Ni wewe na maisha yako Kaliba. Nyi wawili ndio lugha na ndugu msioachana abadani. Nenda kajitazame kwenye kioo, utamwona mbele yako ndio ambaye hawezi kukusaliti kamwe. Huyo ndio alobeba maumivu yako na ndio atayefurahia wote, na ndio mtafurahi wote kwenye nyakati za amani ya moyo. Upo salama sana Kaliba. Kama dunia yako ni ile unayoijenga wewe kwanza kabla wengine. Funika kurasa zote zenye hadithi ya maisha yako iliyowahi kukuchukiza. Funua inayofuata usiyojua, huku ukiwa na imani kuwa utafurahia kuisoma. Mungu aliyekupa pumzi kila siku yupo kazini kukuandalia maisha mazuri unayoyamudu kila leo. Wanaokutegemea wanajua wanaye shujaa anayeheshimisha siku moja bila kumkatia tamaa. Endelea kupambana Kaliba Mulanga. Bado dunia ina furaha nyingi na fursa kwa watu wasiovunjika moyo kama wewe. Kila la heri kwenye haso zako na Mungu atakusaidia.